mimi ni mzazi wa Ibrahim Kirwa. Alikuwa mtoto wangu, alikuwa mwanafunzi kule Hill School Eldoret. Na tulimpeleka jandoni kule kwa wajomba kule Nandi County, sehemu inayoitwa Lelmokwa. Mtoto alipelekwa vizuri na kule jandoni akawa mgonjwa na akalazwa siku tatu kuanzia Jumanne wiki iliyopita hadi Alhamisi jioni wakati alipoaga dunia. Na alikuwa buheri wa afya. Ni kule jandoni alikuwa sawa, lakini kwa wiki iliyopita Jumanne nilipigiwa simu kuwa yuko mgonjwa na nikaenda kwa haraka. Kufika kule nikamchukua hospitali ya Top Hill. Na kule madaktari walisema afya yake haiko nzuri na wakampeleka mpaka ICU. Alilazwa kule kwa siku tatu na kwa bahati mbaya siku ya Alhamisi jioni kitu kama saa mbili aliaga dunia. Jandoni amekuwa, ilikuwa ni tarehe tatu. Sasa inamaanisha alikuwa kule jandoni siku 18. Na wakati nilipoarifiwa kwa hiyo mgonjwa ilikuwa ni siku 18 imetimia. Na nilifika akiwa hali mbaya na langu tu ilikuwa kama jukumu kama mzazi kumchukua kumpeleka kwa matibabu. Na nilifanya hivyo na nikampeleka hospitali, alikuwa hali mbaya, bahati mbaya hakupona na aliaga dunia. Kule hospitalini wakati alipotibiwa niliambiwa kuwa anaugua sepsis shock. Ni ugonjwa ambao ni infection, lakini kwa sasa hatujafanya postmortem na kwa sasa sina thibitisho kuwa ni nini haswa ilifanya akaaga dunia. Manake sina thibitisho ya kiafya. Nilipokuwa kule kijana wangu hakuniambia anapigwa, hakuniambia anateswa. Ni ugonjwa tu ulimfikia. Na siwezi thibitisha kuwa alipigwa, manake sina thibitisho lolote. Hapo siwezi kusema alipigwa. Tumepata shida ya kijana moja mwenye aliaka. Na walienda chandoni tarehe tatu mwezi huu, walienda vizuri, walikuwa watano. Hawa ni vijana ya ndugu zangu. Walipoenda chando walikuwa wazima na tukaendelea vizuri vile tunaendelea kama jamii na utamaduni wetu. Na siku ya tarehe 20 Jumanne kijana akakonjeka. Tukachukua hospitali, private hospital inaitwa Top Hill hapa Eldoret, na akatibiwa. Na tunashukuru madaktari wenye walishukulika kwa huyo kijana. Tukaendelea hivyo kutibiwa mpaka tarehe 22 Alhamis. Akazidiwa kwa ugonjwa na tunasema pole kwa yale yote ambayo yalifanyika. Kwa kawaida watoto wanapoenda chandoni tukasikia anasema anasikia kifua na miku yake ilikuwa imevimba kidogo. Tulikuwa tunasema labda ni hali ya mazoezi kwa vile wanakaa hapo na hawatembei sana kwa vile walikuwa bado hawajatembea. Na tena pia tulihofu maneno ya ubaridi ndio hiyo ikavimba, lakini akasema shida ya tumbo tena. Tumbo yake ilikuwa ina tatizo. Tukasema labda ni chakula yenye ilibadilika kwa chandoni, lakini akakuja akakuwa sawa, lakini baadaye ikakuwa ni shida, tumbo yake ikakuwa ngumu.